I'm just getting started. Ndio ujumbe ambao Azziad ametumia watu ambao wamezidi kumzungumzia katika mitandao ya kijamii baada kupewa kazi katika serikali. Kulingana na notisi ya gazeti la serikali iliyotolewa mwezi wa pili tarehe 10 mwaka huu 2023, waziri wa michezo na sanaa Babu na Mwamba aliweza kumteua Azziad kuwa mwanachama wa kamati ya kiufundi ya ubunifu ama Talanta Hela Initiative, ambayo inatengemewa kuwafaidi vijana ambao wako na talanta tofauti hapa nchini Kenya. Waziri ya Babu na Mwamba alimteua Azziad miongoni mwa watu wengine mashuhuri akiwemo Daniel Dambuki, Catherine Kamau, Akothewa Hukagu pamoja na Jimmy Gavin kuhudumia kamati hiyo kwa kipindi cha miaka mitatu. Na uteuzi wa Azziad umeweza kuleta ngumzo katika mitandao ya kijamii, watu wakiuliza hivi Azziad ako na vigezo vinavyohitajika kufanya kazi katika hili sekta. Watu wengi wanamjua Azziad kupitia video zake ambazo anapost katika mitandao ya kijamii, kudansa ama kutoa katika mtandao wa TikTok. Lakini pia Azziad ametrend sana wiki hii katika mtandao wa Twitter, watu wengi wakizidi kutoa maoni yao. MCA kileleshwa ni tuwa Robert Alai alisema, "I love and respect Azziad, however I don't know her competence beyond TikTok dancing. I don't understand what serious thing she knows about creative economy or even identifying talent. We have enough Kenyans who know much about this." Lakini pia Peter Salasi, MP Mumias East, alisema, "Babu na Mwamba, what exactly attracted you to this lady to get confused to use government platforms to embrace her? Wacha kuangusha lawyers in government. Hii kitu ungefollow tu bila hizi zote. When I call a Babu as an MP for serious engagement, he can't pick calls, but he is quick for this nonsense." Kwa hiyo inaonekana kwamba watu wengi hawajakubaliana na uteuzi wake Azziad, wakisema kwamba she is not qualified enough for the job. Lakini pia Azziad aliweza kutoa tamko na akasema anajitolea kutumia ujuzi na uzoefu aliyopata katika ulimwengu wa dijitali, na atasaidia sana katika ukuaji wa sekta ya ubunifu, na pia atahakikisha lengo la Talanta Hela Initiative linatimizwa. Okay.